Kwanza kabisa ningependa kuleta salamu kutoka kwa watu wa kutoka kule mkoa wa Magharibi, kule Western Region, wamesema niwapatie salamu zao. Jambo la pili, mimi nashukuru sana Bishop. Ile injili umehubiri hapa leo, mimi imenigusa sana. Imenigusa sana kwa sababu nimekuja hapa umeongea na roho zetu ndani zetu. Na mimi ile jambo ningekuomba Bishop, tafadhali ombea nchi yetu ya Kenya. Haswa serikali yetu. Mnajua vizuri sana, mimi ndio katibu mkuu wa chama cha UDA. Mimi, Cleophas Malala. Kumekuwa na shida kidogo, lakini bado katika ile register ya Register of Political Parties. Mimi ndio katibu mkuu wa chama cha UDA. Mimi kazi yangu ilikuwa moja. Kwanza kuweka ile manifesto ambaye tuliambia wa Kenya tunakuja kuwatekelezea. We have so many promises ambaye tuliambia wa Kenya. Bishop, mimi ningependa kuomba. Tafadhali ombea serikali yetu ya UDA kwa sababu nimeona tumeanza kutoka kwa reli. Jambo la kwanza, mumesikia kwamba sisi tulikuwa katika ndoa. Na baba wa boma letu ambaye ni rais wa Jamhuri la Kenya akaamua kwamba akasema kwamba hii familia ndio ikue vizuri, wacha tuoe bibi wa pili. Mama yetu hapa Rigathi Gachagua ambaye ndio alikuwa bibi wa kwanza akakubali, akasema sawa mzee, wewe oa. Hata siku ya kupeleka mahari akapeleka bwana kupeleka mahari kutafuta bibi wa pili. Sasa bibi wa pili amekuja, nasikia anataka kufukuza tena mama yetu hapa. Hiyo ni adabu kweli? Mimi ningependa kuomba tafadhali. And you know, I am not qualified. And I want to address the President of the Republic of Kenya, my party leader, with a lot of respect. I am not qualified to advise you, Mr. President. Lakini nisikize tu, you have a choice. Kwamba, hawa watu ambao unataka kutumia kutoa naibu wako wa rais ambaye alisimama na wewe, unaweza kuwa unadhania you are impeaching Rigathi Gachagua. Kumbe umeanza safari yako ya kujitoa kwa kiti wewe mwenyewe. The same people wenye wanaleta motion na naambiwa kwamba wamechagua Junet Mohamed na Kaluma, wataanza na kutoa naibu wako. But I want to assure you, hao watu in 2027 watakutoa wewe kama rais. Mimi nakuomba tafadhali, please, kama watoto wako, call your house to order, don't punish Rigathi Gachagua. Huyu mzee aliumia. Rigathi Gachagua aliaibishwa mbele ya watoto wake. Alifungwa kwa sababu yako wewe, William Ruto. Tunakuomba kama baba yetu, don't be inhuman. Don't be inhuman. And I'm speaking to you as your Secretary General. Thank you.